Gokirete kieha kinene maithori kigireko na nginya gitangiko mwena wa KM Kahawa West Roysambu County ya Nairobi. Thutha wa mutumia wa ukuru wa gatagati-ini gukora oragitwo na njira ya unyamu na mwiri wake ugateo githaka-ini hakuhi na mugunda uria ararimaga uria uriganitie na reri. Tumechoka KM. Hii ni unyama na uwivu na fitina na tumefika mwisho. KM tunakaa kama tuna MCA. Hatuna MP. Hata governor na tunachaguana. Hata security hatuna. Tunachaguana. KM tumebeba hata KM na Kanga ni kama sio estate. Tumefika mwisho. Tuko Kenya ama tuko Uganda, tumechoka. We are saying it is very cantankerous and it is very pumpkin push and we shall not allow that happen again. Juzi waliua mwingine kwa reri, nani wa mama? Msichana mdogo sana hata hajapelekwa, hawana uwezo. Kulingana na aikari ya itura riri, marauga ati mutumia uyu orire muthenya wa Jumatatu na kuratuika kwina uhotekeku gukorwo mutumia uyu athiete mugunda ni amuona haha akorirwo oragiirwo ni kuroneka kiondo giake kiria kiuma na indo thiinie. Njetagwo Mary Nduta na ni ndiraigua uru muno ni mwiri ukomete haha tondu mwiritu uyu njetaga tata na twaturia kumwetha o mandi matindire na nyina mugunda na matinda na nyina mugunda agicoka akiugathia akarore mugunda wake atua guthi kurora mugunda wake ndacokire ira turatindire tukimwetha no muthe niguonekire na ni ndiroiga atiriri tuheo kihoto gito tuheo kihoto gito na ningira FC wa guku guku KU tondu wagiirwo githaka giki gia KU auga guku kubiekwo tondu he muiretu ungi nake ororagirwo o uguo uyu oragitwo mamuripite na ucio noguo maramuripite magacoka makamuraga twauga tuheo kihoto gitu turi atumia tondu tugithie ku ni tugukia guthie kurora migunda itu ni tugukia gwika maundu maitu uguo niguo turoiga tuheo kihoto gitu na twathitanga tutirateithika riu turoiga atiriri mwiri ukurutwo haha na kihoto nikio turenda kirumirirwo uguo niguo turoiga na ndegukuona macuka egukuo uria kwagiriire uguo niguo turoiga uguo niguo turoiga aheo kihoto giake uguo niguo turoiga. Mimi naomba kama kijana huyu ni mama yangu ni rika ya mama yangu ningetaka aweze kuwa handled with the all dignity and respect that she deserves. Kama polisi na mimi naangalia macho kwa macho, mimi sio muoga. Kama mtu beba mama yetu in a body bag aekwe kwa body bag asifungwe shuka kwa sababu yeye ni mlipaji ushuru. Abebe kwa body bag alafu DCI ifike hapo iweze kuchukua forensics ndio tuweze kujua wale ambao wametenda hichi kitendo cha unyama. Asanteni sana mama zangu na mimi naomboleza sana na nyinyi, roho yangu inaniuma sana, poleni sana. Oi Devi yaga nao uu Devi yaga nao ni uyu mwana ni gai mwana ni mwana ni mwana ni arare magoro makwa ucio arare magoro makwa guthie kina wakati gai mwana ni gai. Muira tuthiete na mbere ndukire Kenya Mbegu menyithia ati ungienda kuona uria gwatinda muthenya wa umuthi kana ungienda kuona rugano ruru ruothe ugutengena haria thiinie wa YouTube o search Parkson TV origi ungienda kuona rugano ruru ruothe ugutengena haria thiinie wa YouTube o search Parkson TV no muira uthiete haria thiinie wa YouTube re aboruga meda gikemwe tu nyabegu menyithia ati Sunday no yukite Sunday no ya tarikinya August niende ta Parkson chege wa gunya nega corona igongo na ria kurugoria Parkson TV kuria mukawaini wa Bruce Springs na nida kuhana gitio ugagiuka niguo korwo kinyitirira origi nitucemanie kuria mukawaini wa Bruce Springs tarikinya August ni Sunday no yukite kuri tugakorwo tukirugoria Parkson TV na wona woka ningaigua wega na ningakena. Parkson TV ni aragwitira igongona ria kurugoria hamwe na gucokia ngatho tariki inya mweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall. Igongona riri rigatabanio ni MC Karagwa Muraya, presiding minister nake ni Apostle John Paul, nao ageni agitio matongoretio ni nie nawe. Mutukanio wa nyimbo ugatabanio ni the one and only DJ Sony. Igongona riri rirugamirirwo ni kabunita Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Odari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kurugama na igongona riri no uhuthire thimu namba
kibugo mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 kibugo mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 ni tariki inya mweri wa kanana Korea Blue Springs Hotel inyuothe ni munyitetwo ugeni tunyitirire Pacson TV. Pacson TV mucii wa ugi. Mama lazima onge. Hakuna haki ya wa mama. Anza tu majina. Nitakushikia tu. Na uongee ukiwa serious. Uanze alafu uwakuje. Mama hasira. Hazi ngapi? Jetago mereduta. Kagunyitira tu microphone. Niwari we free. Jetago mereduta. Na ni ndiraigua uru muno ni mwire ukomete haha tondu mwire tu yanjitaga tata na twaturia kumwetha o mandi matindire na nyina mugunda na matinda na nyina mugunda agicoka kiugathia karore mugunda wake atua guthikorora mugunda wake ndacokire ira turatindire tukimwetha no muthe niguonekire na ni ndiraiga atiriri tuheo kihoto gito tuheo kihoto gito na ningira FC wa guku woko KU tondu wagirwo githaka giki gya KU auga goko kofie kwa tondu he muiretu nginake ororagirwo o uguo uyo ragitwo mamuripite no cio nugo maramuripite magacoka makamuraga tuga tuheo kihoto gito turi atumia tondu tugithie ku ni tukia guthie kurara migunda itu ni tukia gwika maundu maitu uguo niguo turoiga tuheo kihoto gito na twathitaga tutirateithika riu turoiga atiriri mwire rutwa na kihoto nikio turenda kirumirirwo uguo niguo turoiga na ndegukuona macuka egukuo ria kwagireire uguo niguo turoiga uguo niguo turoiga ahayo kihoto giake uguo niguo turoiga ni tata we na ndiraigua uru muno ndona mwiri na tabebo kiunyame yo niguo niguo ndiroiga eni ndegukuo kiunyama we wetagwa ati mari eto makwaje itagwa Christine kawira na nie ni ndire wa guko nyumete miru na nie ndaigua ruo muno tondu wa mutumia uyu muthuri wake ni murata wakwa na ngera ari murata wakwa munene ngiara ari agira mwana wakwa nduma na riu ndienda kana ngura gikwa giki ri nie ni ndaigua ndaturwo muno ndecoka ndeciria ndegere ki mwana wakwa ari ni mutigire ndona hatire bata nyambetete ndire mwiri uyu ni wakuwa na ni twamenya kihoto haria kiri na DCI tuteithiririe kana thirikari itutheithiririe riri ruo ruri rwikikire atia tondu rucio ri ndikwenda mutumia ta uyu urandeithirie kana akari mugukwa gathera mwana wakwa nduma njoke nyone ruo ta ruru ringi na atumia wakorwo githaka gigitigucenjua ri atumia aya othe ni twarurungana nao uyu e munene witu ni etikira auga githaka gigitwitwo tucine tucengie twi atumia ketha rucio ri ketha rucio ri ngona wakurehera mwana wakwa nduma kana irigu turaririra ciana citu cia rucio kwa maritwa makwa njitagwo Margaret Nyambura na muthuri wakwa etagwo Alexander Gathuku no yu komete haha ndina ruo ruingi muno to ni muiru wakwa nie na nowe turari nake tu kuria tuhikite nake na ndina ruo ruingi muno kiko kiria tona mutumia uyu ekitwo eta muiru wakwa nie ni hakwa ndingihota kuga undu no ingihoya thirikari matuteithiririe tondu na he ungi uroragitwo haria reri na ni turaiguire uru muno turi atumia na riu no twike ati thirikari tukahotaga guthia kurora migunda itu magatugitagiraga uguo noguo tungihoa tutire na undu ungi muingi tungihota kwaria cikota ici ni cikoretwo cikihanika mwena ino ga guku ni nyingi muno nyingi piu ni nyingi piu o wiki o wiki tukarogotaga atumia githemba giki mahana ta ona mburi ni kunyakwo ha marĩtwa makwa njĩta kũhana Nyambura no nĩ mũrata waka tũtiratigana mũthenya o mũthenya tũgĩũka mũgũnda turatũra tũthiaga hamwe tũrĩmanagĩra hamwe tũkagaga na irio no mũthenya ũcio ũkĩte ehika tũkĩũranwo nake mũthenya ũcio rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ona ndĩgĩthiaga nao tondũ niĩ ndirĩ ndona ũguo hingo ciothe tũrahũragĩra thimũ nĩ ũgũthiĩ mũgũnda gĩũke tũthiĩ no mũthenya ũcio ngoma ngĩgĩcera ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ stacenyi no ĩhaha ũguo rĩ ndũngĩrahũtũkire marakũgiria kinya kũhũtũka tũgakĩraga gĩthaka-inĩ twĩna mũtumia ũcio tondũ nĩ twagirio kũhũtũka
Ruto rakuria atiriri ni gikuni gukina matai kani kuhutukagira haria to ko farafara no negeragwo ri ni tongirona ti undu uriku nun tukirigetwo ni ati ni ndi undigithia nao mugunda kana ndiganire nayo kana nguika atia muthenya ucio jumatatu niguo akiambire kwaga na ndokite mugunda no tutionanire muthenya ucio ari mwena ungi na ndari mwena ungi okire matha o ma rucini niguo ndirona no nie nani tukirana ngiigua ati niaga riu ira wothe twatira tukimwetha tutikomete inya guthi kinya mocari kinya ira riu nyingi twaramukira ningi umuthe riu niguo nikana mathaa maya ngakiuria atiriri nitwithiaga migunda kumathira ciana ni andä må tuko nä to tå gä thiaga nake ndä gä thiaga naå ndä thiaga naå niä nä gå tiri å gä thiaga nake tigawe ngai åi ngai mwethani atä akä handa thoroko na niä ngä gerekania ngahanda take akä handa kiria kä ngä ngahanda take tå kainå ka tå kä endagia twä nake rä u niä ndä rä kaga atä a niä nä guo ndä roria ndä rä kaga atä a ndiä no ndå ngä ngigua niä no njå gire atä rä rä kä hota kä a må tumia å yå rä getha å rä a akä hana na ngai hagä re andå anduthi hinya nä matå teithia ona mehaa no meka wega tå teira twanjä ra tå kwä metha tå tira mwethaga tå rä iki twetha na andå aki tå thikomete kinya toro rä u kä hota kä a må tumia ta å yå rä twä rakamenya nä kä rä kå ona mahinda maga kiuma haha rä ahe o kä hota gä ake he må ndå å ngä enda kå menya mbica yake å rä a kå hanaga kana å rä a hana kå ringana å rä a we wakorwo å kä ona å tå tarä ria atä rä rämbica ä yo wa mwona å rä a hana rä wone hana atä a mbica ä yo ti njega ona hanini tondå ona niä ndirona gä kå ta gä kä kä a gå nyama ona ndirä ndona kuma rä a ndaciarirwo ona ndirigåaga no njå ke ngore mwä ndä å cio hana å guo hana ona kabangire kire å rä a wothe arekire na ndakamå rage å guo nä guo tå roiga tondå gä kä nä kä a gå nyama ona ndå gä te kinya kå må ona rä u gakä å ria atä irä atumia twä roraga nakå kinya kå hå kinya kanä å ngakä å ria atä rä tå yethagä ra ciana citå atä a tå tigå tå ka gå thiä mä gå nda kwa majina naitwa mama Vivian ndio najulikana naishi kwa state ya KM. Hii sio mara ya kwanza, hata vijana wetu wanduthi wanauawa na tumevumilia, tumechoka. Hii kichaka kitambo haikuanga kichaka, ilikuwa imefyekwa na tu atafadhali, huu mama mwenzetu amefanyiwa unyama. Hata mtu yote akikuja aone venye amefanyiwa unyama, mtupe heshima kama wa mama. Kama sio mama, hata ama president wa kina nani hawatakuwa hapa duniani. Mtupatie heshima, tumechoka watu wa KM. Hii kichaka msipofieka, tutatoka nje na watoto wetu na vijana wetu wa Nduthi wote tutafieka. Na kuna mwenye atatuzuia juu ni haki yetu. Na huyu mama mwenzetu asibebwe hapa kama gunia. Yes. Mukimbeba kama gunia tunakaa naye mpaka kesho. Yes. Tunataka haki yetu. Yes. Tumevumilia, tumechoka. Huyu mama ni mtu wa kulima, analima na tuzia ndo maana mboga. Yes. Sio mtu, ni hasola, hakuna Kenya ako na mama mboga. Hakuna hata si tunashuhu mwenye amemfanyia hivyo amemuiba nini? Kama amekuwa ametumwa, tumechoka KM. Hii ni unyama na uwivu na fitina na tumefika mwisho. KM tunakaa kama tuna MCA. Hatuna MP. Hata governor na tunachaguana. Hata security hatuna. Tunachaguana. KM tumebeba hata KM na kanga ni kama sio estate. Tumefika mwisho. Tuko Kenya ama tuko Uganda, tumechoka. Okay. Mwili umeiona aje? Huyo mama afanyiwa unyama. Eri wangemurep na wamwache hivyo. Hata mi mwenye siwezi nikamwona na macho, amefunikwa mpaka mguu imejikunja. Mama mkubwa mrefu amekaa mtoto mdogo. Hatutaki, tumefika mwisho. Tunataka kujua tuko Kenya, tunachagua nanga ama tuchaguani. Juzi waliua mwingine kwa reri, nani wa mama? Msichana mdogo sana, hata hajapelekwa, hawana uwezo. Sasa huyu ni mama mwenye ako na bwanake na mtoto wake. Tutaenda Kenya gani? Tumefika mwisho. Nikuonyeshana pia security hapa ni shida. Hakuna. Hakuna. Hatuna, hatuna. Na tutawape wiki moja. Wasipofyeka hii kichaka, tunafyeka. Na wakipenda watushike. Na tu wamesema siku mbili tatu tutafyeka. Wasipofyeka watatujua venye tutawafanya. Na kwa reri watu wapite kutoka na Kenyatta University, Kiwanja Primary. Kesho tutaokota watoto wetu hapa. Na hakuna mwenye anashughulika.
Nani dunia hii kama mama? Wewe, watupe heshima zetu. Hatuko, tumeza president kila kitu. Mbona wanatubeba kama gunia? Sisi sio maumbwa, sisi ni watu. Watupe heshima zetu kama wamama. Huyu mama anachukuliwa kama amebebwa na nini zote? Kila kitu ni Mkenya. Hata fungwa na leso arushwe kwa hiyo gari. Hatutaki. La sio hivyo tunalala hapa. Tutalala. Yes. Tutalala. Hata jana tulikuwa kwa hii njia tukamtafuta. Okay. Okay, what we are saying is kwa majina naitwa Comrade Kenywa. I'm a student leader here at Kenyatta University. And it is so unfortunate and we are very saddened this morning to receive very unfortunate news concerning the demise of our mother. What we are saying is, God said in the Bible that when leaders remain unrighteous, when our leaders remain unfaithful, it is the people that will perish. And we shall not allow ourselves perish because of unfaithful leaders. We shall not allow ourselves perish because of lack of insecurity. Last time uliona pale, it was my sister who was affected directly by such an incident. Mm. Today it is my mother. Who knows tomorrow it will be my grandmother or even my girlfriend. Yes. Yes. Na kwa hivyo tunasema hivi, hatutakubali issues to do with insecurities, itisumbue sana hapa KM. We are saying it is enough. We are saying it is very cantankerous and it is very pumpkin push and we shall not allow that happen again. And kwa hivyo tunasema hivi, the last incident ilituacha na maswali mingi sana. The lady alitolewa pale kwa njia ambayo haina heshima hata kidogo. Yes, yes. Wakamweka kwa shuka, wakamuigiza kwa gari. Mm. And this time round, hatutakubali hapa aondolewe kwa njia ambayo si ya heshima. Yes. Lazima wamtoe hapa na njia ya heshima na lazima haki yetu tusikike hapa. We are not less a citizen of this country. Yes. Tulipigania hii nchi, tukapiga kura na tukachagua viongozi. Yes. We are not less citizen in this country. Uh-huh. And we shall not beg for insecurity in this Kenyatta market. Yes. We are saying enough is enough. Yes. Na hatutakubali sana. Asanteni sana. Asanti sana. Majina mimi naitwa Dennis Mwangi Kangi. Mimi ni mwanafunzi hapa na student leader hapa KU. Na niseme roho yangu iko na majonzi sana. I'm very disheartened and very saddened by the unfortunate death that has occurred, whereby our mother, who is well known, he was a mama mboga in KM, alikuwa anatuzia ndoma pale na ngoashe, tumepata ameuliwa, amefanywa kitendo cha unyama, kitendo cha uhayawani. Na sisi tunauliza, na kila siku mimi mkiona napigana na wao polisi ni kwa sababu wamelegeza katika kazi zao. Yes. Na ndio maana tunaibiwa mali yetu, wanafunzi wakiwa hapo naibiwa simu zao, wamama kama hao wanauliwa. The last 2 weeks tulikuwa na yeye pale chini reli, whereby we also found a very young lady who was also killed in the same manner. And we are kindly asking, are really lesser citizens of KM? Yes. Aren't we taxpayers? Yes. Sisi si wa Kenya? Na kama hawa polisi wameshindwa kutulinda, mtuambie sisi tujilinde. Yes. Yes. Sijui kama tunaelewana wana KM wenzangu. Yes. Because the sole responsibility of a government is to protect the lives of its people and their property. Yes. Na kama wameshindwa na ile jukumu, tunawaambia wa resign. Yes. Kwa sababu sisi hatutaendelea kubembelezana na wao wakati maisha yetu iko katika taabu. Yes. Na jambo la mwisho sasa nikimalizia, mimi naomba kama kijana, huyu ni mama yangu, ni rika ya mama yangu. Ningetaka aweze kuwa handled with the all dignity. Yes. And respect that she deserves. Yes. Yes. Kama polisi, na mimi naangalia macho kwa macho, mimi sio muoga. Kama mtu beba mama yetu in a body bag, aweke kwa body bag, asifungwe shuka kwa sababu yeye ni mlipaji ushuru. Mm. Abebe kwa body bag, alafu DCI ifike hapa iweze kuchukua forensics. Yes. Ndio tuweze kujua wale ambao wametenda hichi kitendo cha unyama. Asanteni sana mama zangu, na mimi naomboleza sana na nyinyi. Roho yangu inaniuma sana. Poleni sana. Oi, devi yaga nao. Oo, devi yaga nao. Nige yuma. Oi, mwana nige mwana li mwana li mwana li. Alale magoro mako wasia. Alale magoro mako go di kino wakati kai mwana di gai. Woohoo! Woohoo!
siwezi chukua nini? Sitaki kujua. Siwezi chukua hiyo. Mama yetu akwe handle mimi. Mtoto wa Maria mkuja. Maliza kwanza, wacha malize kwanza. Tendogea. Niko tayari. Sawa. Wewe ulali ali. Ulali ali. Sawa, ikira. Patita na wapi? Niko hapa. Fanya hivyo. Oh, sawa. Naitwa Mogeshi. Mogeshi mzazi wa mama. Oh, hapa hivi. Na kushikia mic. Mbona jishikia? Tu sawa hivi, eh. Sawa. Utachikia? Kidogo tu introduce. Tazamaji homo live ndani ya Paxton TV na vile vile Uwe TV sauti na kio kwa jamii. Sema nasi. Kwa majina anaitwa Immaculate Mogeshi. Okay, hii mtaa yetu ya Kiwanja kumeonekana mauaji nyingi sana sana ya wamama. Kau mama ni jirani yangu, alikuwa amekuja kulima. Okay, hapa kuna kichaka. Hapa kuna kichaka, alikuwa amekuja tu kulima shamba yake. Sijui walifua gani waliingililia katikati wakamrep, wakamuua, wakamnyonga. Sasa tunashindwa sisi wa mama wake yam nini tumefanya. Like 3 days, wiki 3 bado haijaisha, bado kuna msichana alikuwa ametupo pale reri. Aya, sasa hizi hata mwezi haijaisha, bado mama ameletwa hapa. Tunataka kuuliza wa Roysambu nini tulifanyia wa mama Roysambu. Na KM bado tuko nyuma, hatujulikani. Kila kitu kifanyika, hakuna kitu. Kaa hii hakuna nini evidence yote. Hakuna mtu mmoja atafuatilia. Itaenda hivyo ifunikiwe ituli. Sasa tunauliza ni nini? Sisi kama wa kijiji wanawakajua KM nini tulifanyia watu wa Roysambu. Wa mama ndio tunauliwa. Sasa tunashangana, tunajiuliza nini mbaya. Tunataka tungililie na tukataka kuuliza kama mtu ka Pasaris. Hakuna kitu anaongea, akisikia mauaji ya wamama aongei. Sasa tumeshangaa ni nini wamama tumefanyia wana Roysambu ama wa Kenya wote. Juu kila saa hizi mauaji kipatikana ni mama ama msichana. Ni sisi nini tumefanyia wamama wa Roysambu, watu wa Roysambu.
So kulingana na hii mwili ni ilikuja ikatupa, unaona kama aliuliwa hapa. Aliuliwa hapa hapa. Nasikia kuna shamba na kuanga amelima hapa. Alikuwa ametoka kwa shamba ndio akauliwa hapa. Sasa watu wa kiwanja tukaambiwa alikuwa ameenda missing kuanzia Monday. Yes. Ndio tukaamua wanawanini watu wa kiwanja wakaamua kumtafuta ndio akapatikana hapa ameuliwa kiunyama na amerepiwa. Paxson TV ni aragwitira igogona ria kurugoria hamwe na gucokia gatho tariki inya mweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall. Igogona rere rigatafanio ni MC Karagwa Muraya, presiding minister nake ni Apostle John Paul, nao ageni agitio matogoretio ni nie nawe. Mutukanio wa nyimbo ugatafanio ni the one and only DJ Sony. Igogona rere rirugamirirwo ni Kabunita, Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Odari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kurugama na igogona rere na uhuthire thimu namba 0738833939. 0738833939. Ni tariki inya mweri wa kanana Korea Blue Springs Hotel. Inyuothe ni munyitetwo ugeni tunyitirire Paxson TV. Paxson TV, mucii wa uge. Polisi wale vita zipara security. Tunachaguanga hapa na MC ako wapi? Tuoni MC. Tuoni MP. Tuoni hata kama tunachagua na hatujawahi muona hata siku moja. MC kama sio hivyo atafute wa security wa mama. Kuyachunga. Mapolisi ni hongo tu. Barabara ndio hiyo. Hatujawahi. Barabara ndio hiyo ukipita leo kila siku ni pepe pesa, ni pepe pesa. Unakutoa. Imekuwa biashara. Amsikubali atolewe hapa hivi. Atolewe hapa. Nimekuja by the way. Tunalala na yeye hapa. Atutakubali. Mama, kumbuka ndo mazenye mdodo wangu anakula saa hizi kwa nyumba ndio aliniletea nasikia uchungu. Hata silipi shilingi. Lazi nye tarare la to. Kito, nye nye tamir. Mama, mkwa tipea mdodo wangu hata zenye tuko kwa nyumba saa hizi mebatisha. Fili inatumandisi. Unafikiria nini kakwane? Na pia, ya kina hiyo, anadipona hivyo by the way. Yena miaka. Yena miaka. Officer, pereka hiyo hadi pale. Hao na simama huko.
I don't need too much when I have a young girl. I'm going to West Land. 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 Hello. Mzuri. Mwacha na yeye. Hello. Yes, niambie. Mwacha mwone. Eh, na kusikia. I'm going to go to the hospital. Sasa hiyo tunajua after sasa after the lunch. Tutapanga hiyo kuna tumepanga. Sasa kuni yoni mpenye. Sawa. Yeah,
ngahuthira karango ya nime koma ngira oh ne ngona no tumi cross post Yeah. Yeah. Haifai mama yote anapita. Unajua shida ndio natumanga mtu afanye vitu zingine lakini ukimzuia si atarudi. Eh, lakini sasa wewe sasa hii tumekupatia. Wewe si wa hiki chaka. Si wewe ni wa reli. Pale uweke at least ujaribu kuweka security. Hakuna mtu anakaa gaidi akipita hapo mama yote akipita hapo unafaa kuzuia. Si ndio? Sasa. Karibia tu hapo usikie vizuri. Karibia tu hapo. Ah, hata ataongelea tu pia. Kwa majina naitwa Nelly, Security Kenya Railways. Nimesikia kile ambacho umesema. Na ni ya kusikitisha kwamba tunapatana kwa circumstances kama hii. This is not something ambayo inafaa kufanyika kuanzishia sivyo. Please don't take me any video. Naogopa media. Yes, I don't want to be taken any video. Okay. Kile ambacho ninge request, in terms of security, sisi wenyewe huwa tunaambia
members of the public kwa usalama wetu sisi wenyewe na wale ambao wako kwenye train to avoid kutembea kwa tracks hata kama saa zingine unaona hiyo ndio shortcut ambayo inaweza kusaidia kufika ule mile side nyingine so hapa kwa hii station yetu tumeweka watu wawili mchana na watu wawili usiku wao wanajaribu kivyao sivyo lakini pia tunawaomba nyinyi kama members of the public wenye mna indulge na watu kila siku ukiona mtu amepitia kwa track mrudishe nyuma mtusaidie pia sivyo sisi tufanye yetu na sababu hatuwezi kuwa hapo kila wakati na si unajua tu si wengine wetu hawasikizi sivyo mkisaidia wale wenye tumeweka pale kurudisha watu nyuma pia mtakuwa mmetusaidia umetusaidia sivyo hiyo haiwezi rudisha na sio na hiyo sasa wasiona wakikuja kuwapea ukikuja na huku siku huku ndio wasi kuliko pale vingine sivyo si pale kuna station pale ni mali wanakuona mtu kama anakuja huko nyamazeni mamnaongea mtu ongea kivinyo kimaliza kuongea unaona ukitoka na station na ni usiku na unakuja huku chances ya mtu kukuona ni kidogo sana sivyo mama lakini ukikuwa na ule wakati uko karibu na station ha? Mtu akurudisha nyuma sababu usiku imefika na labda train inafika so ukiwa pale karibu na station unaonekana na watu wengi na ni wapi iko mosefa sini pale kuliko hapa kwenye kichaka sasa tutasaidiana ni kwanza nini mjue vile mtakuwa ni kichaka KU now unasikia wako willing nimesikia wengine wenyu wakisema wako willing kufia tafieka so work na watu wenye na members of the community kama wako willing kusaidia kufieka hii nayo kutoka mtakuwa mmesaidia so kuna swali lingine nataka madam ajibu nyinyi mko na swali mimi swali langu nilikuwa nasema hivi sasa nyinyi kama railway hamwezi lit hiyo kwa sababu nikielekea bila mtu papa nilisema ndajua kwamba atajua kwamba naenda kufanya kitu gani pia nitaangalia na wao ila angalau hata ikikuwa pale nachukua barabara naangalia kwamba nani anapopita sawa sawa hiyo nitawaruhusu kwa hivyo enforcement pandeni pale kwa station lakini kitaka tunafieka hii tutafieka tu wewe kitaka kandu wewe waambie wao vice chancellor wenu kama ameshindwa kuamini kufieka hii kitaka Tunaichoma leo. Kwa swala to hivi. Tunaichoma. Hii sisi tunasaidia. Kuna mzitu Nairobi. Madam. Hapo KM watu wako wanatuhara sana. Hapo sisi tunaweka vibanda tunalea watu. Na hii serikali tuseme ni ya mama mboga. Unapata wamama wameweka vibanda hapo, wameweka hapo. Unapata watu wa reli wanakuja wanabomoa. Wanabomoa usiku. Hii mchana wakikuja ukiwapatia pesa unarudisha hiyo ni kweli ama ni haki ama ni uongo anaongea mama? Aya kuona pikipiki kila saa wanashika pikipiki. Ni kitu kingine alafu nachukua namba ya ndio tu hapa utaani waenda kwa niko kwa niko hawa watu wareri wametukula pesa tumechoka sasa hivi walikuwa edisha 1300 atituwatumie ndo turudishe vibanda tunaweka tu kibanda hapo mtu ale mtoto ni shida sio kibanda yako tunabeba usiku atujengi permanent tunataka tu kibanda usiku tunatoka tunabeba kibanda hawataki beba hawataki wanataka tufanye nini wanataka pesa wanataka ngongo na tumemaliza pia wakati wa sawa biashara tunasaidia student hata wao mimi niwa acha nichukue na mama sikama mtu mimi kwa kweli tusanduku biashara ikiwa hapa kuna muda za kutumia lakini wacha biashara shamba wanauliwa wanataka pesa ndio kwa sababu tunasalimia
Ya, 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 ya
Hapana, najua ona kushangilia hivi. Isifike chini. Chideni ni uoga, mnakuwa na uoga kama wajui chini.
Baxon TV ni aragwitira igogona ya kurugoria hamwe na gushokia gatho tariki inyamweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall. Igogona rere degatafanio ni MC Karagwa Muraya, presiding minister nake ni Apostle John Paul. Na ageni agetio matogoretio ni nie nawe. Mutukanio wanyebo ugatafanio ni the one and only DJ Sony. Igogona rere lirugamirirwo ni Kabunita, Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Odari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kurugama na igogona rere na uhuthire thimu namba kifuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 kifuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 ni tariki inya mweri wa kanana Korea Blue Springs Hotel. Inyuothe ni munyitetwo ugeni tunyitirire Paxton TV. Paxton TV mucii wa ugi. Yes, ugunugo maudu makihana mururu wa Paxton TV na nedeto. Yes, ugunugo maudu makihana mururu wa Paxton TV na nedeto inake hamuno na agugeshiria kana agukihoka. Thirikari nigukorwe kigirira na ikorwe igiteithiriria aikari ya KM kana ikorwe kiga ugitiri. Otoguo guita na hau gabere ni ati itura riri tiritari ya mbere ona he mundu ngigwaranirie nake hari uguo. Anjira ati omwaka gutiagaga undu toyo wa gukora ringi mundu oragitwo na andu aria marakorwo makiuragwo muno ni atumia na airetu koguo marakiuria thirikari ikorwe kimateithiria na ikorwe kiga ugiteri kundu gukiwekaine ta KM na girikia kana getiria ni wega ngulirikania ati muthenya wa Sunday ona ngulirikania ni mufani wako hako gaithania hari ingi aturirikania ati kana ndiramurikania ati muthenya wa Sunday no twikuria kuria spring tukironchio Paxton TV yes tukekinya ni tene muno wi furwa fio ni gakorwo ndi hari ogitikia mbere ngagweterera muno ni atuita kwa tia we. Yetako wa gari wa madha. Kore ane dede ndo nyonaka niko go. Ninyonaka. Na dosoka kia inboxi. Onoko nijoka kia inboxi. Kutita soka wana niraikaka. Na nime na wira baitha na umaji tereka wira. Niko kutikira kanabona. Haya dole wira. Ikirira nikire kodo tagoko. Mahena boha hata kukwitira wira. Nabaya kwa ni 01-14-36-13-19. Chokira rege. 01-14-36-13-19. Nika wira mani. Niguwa. Wira wa moko. Mimba kukwitira wira. Ito tiguwa. Sawa. Na dono kiuga hati ya kanya wani ya kato. Ginya dono ya vifadi ya kwa hini wani ya uyu wa keru miyo. Sasa yes, otogwa akoro kiwa mwiruru wa Paxton TV ni wakereki ya kuiwa olegi ati muthenya wa Sunday tukakoro kure mukawa ino wa Blue Springs tukilaunch Paxton TV ni ugagiuka ukoro kenyitirana na ungikorwo ni renda kugikia kindu kana kuni support 0793866999 0793866999 na ni girekiriria ni wega njuge atege na ni wega njire thirikari ni wega ikorwe kigira andu akondo gikigine ta KM ugiteri ni tondu ciko ta ici riri tiritari ya mbere ni cikoretwo cikihanika otogwa akoro kiwa cio magitutarĩria handu ini ya Paxton TV kuma gũkũ mwena wa KM haha nĩ thutha wa thukuru wa Kenya ta University kana KU niĩ njĩtagwo Paxton Chege wa Gunya. Paxton TV nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa kũrugũria hamwe na gũcokia ngatho tarĩki inya mweri wa kanana akoria Blue Springs Hotel Thika Road opposite Garden City Mall. Igogona rere degatafanio ni MC Karagwa Muraya, presiding minister nake ni Apostle John Paul. Na ageni agetio matogoretio ni nie nawe. Mutukanio wanyebo ugatafanio ni the one and only DJ Sony. Igogona rere lirugamirirwo ni Kabunita, Milestone Institute of Professional Studies, Just Save Electronics, Odari Homes, Home Appliances na Links Furniture. Kurugama na igogona rere na uhuthire thimu namba
kifuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 kifuko mugwanja kenda ithatu inyanya ithathatu ithathatu kenda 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 ni tariki inya mweri wa kanana Korea Blue Springs Hotel inyuothe ni munyitetwo ugeni tunyitirire Pacson TV Pacson TV mushie wa ugeni.